Mzee mmoja mwenye duka lake alikuwa akimnyanyasa chizi kila siku, anamwagia maji ya moto, ya baridi, machafu, kisa tu analala nje ya geti lake. Majirani wenzake walikuwa wanachukia, lakini hawana cha kufanya. Mzee kila akirudi asubuhi anamkuta yule chizi amelala nje ya geti lake pale pale. Mzee mzima alikuwa anamcheka huyu chizi na kumfanyia matendo mabaya, anamfurahisha, mara anamfukuza, mara anampiga maskini. Lakini kamkubwa, kuna kitu kinasababisha hadi aache fremu zote alale mbele ya fremu ya mzee. Mzee mwenyewe hajui, kila akija yeye anampiga tu na kumfukuza. Alijitokeza jirani mwema mwanadada, alijitahidi kumsema huyu mzee usimpige, lakini mzee hajataka kuelewa. Maongezi yale hayakupata jibu kwa sababu mzee hakumuelewa mwanadada. Siku moja mzee anakuja kufungua geti asubuhi, hayupo huyu jamaa. Siku nyingine anafungua, bado hayupo. Mzee anajiuliza, yuko wapi huyu jamaa? Kila siku alikuwa analala kwenye geti langu, leo yupo wapi? Amefungua kama wiki moja, mzee hajamuona huyu mtu. Akaenda kumuulizia jirani, jirani akamwambia achana na mimi. Mzee akaona ngoja nikaangalie kamera. Alimuona jirani mwema akimpelekea chizi yule chakula usiku, na alimuona akiwa anazuia waizi usiku wanaojaribu kuvunja. Mzee aliumia sana. Alishuhudia kijana yule alivyozuia waizi pindi walitaka kuvunja fremu ya kwenye duka lake. Alichomwa kisu na hajulikani alienda wapi. Mzee haelewi. Ndio maana unaambiwa usimdharau kila mtu. Wengine wana misaada yao kisirisiri, lakini hawataki kujieleza, kwa sababu anaweza akakuelekeza wewe ukamchukulia kwa ubaya, maana hajawahi kuja kwako kukuomba kazi, na unaweza ukasema kwamba yeye ndiyo mwizi. Ndio maana hawataki kujieleza. Kwa hiyo mheshimu kila mtu kwenye mtaa wako. Wengine wanakusaidia vitu vingi sana, lakini wewe hawataki ujue.